بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كاربون تينا katika channel yangu Fatis Cooking, na leo nawaletea video jinsi gani unaweza kutengeneza nangatai. Na hayo hapo ndo mahitaji yetu. Tutahitaji sukari nusu kikombe, ama kwa gram ni 125, samli nusu kikombe ama kwa gram ni 125, na pia tutahitaji siagi nusu kikombe ama kwa gram ni 125. Vitu vyote hivyo tutatumia same gram. Na hapo mimi nimetumia sukari ambayo nimeisaga imekuwa unga, lakini wewe pia kama utakuwa kusaga ni ngumu kwako, basi unaweza kutumilia vile vile kama ilivyo. Utasaga mchanganyiko wako mpaka uhakikishe umebadilika rangi, ama utasaga mpaka uhakikishe mchanganyiko wako umekuwa soft and fluffy. I mean, utavimba huo mchanganyiko wako na utafanya kama povu mfano wa whipped cream iliyopigwa. Ukiona hivyo, basi jua mchanganyiko wako upo tayari, na kinachofuata ni kuweka mahitaji mengine. Na pia sio lazima kutumia sukari nyeupe, unaweza kutumia hata ile sukari nyekundu. Kama mnavyoona hapo, sasa mchanganyiko wangu umevimba na pia umetaka kufanana kama whipped cream iliyopigwa. Hapo jua kwa mchanganyiko wako upo tayari, na kinachofuata ni kuweka mahitaji mengine. Na mahitaji mengine katika nangatai zetu, tutaweka unga wa sembe vijiko viwili vya kula, I mean tablespoon, na pia huo ni unga sembe hapo vijiko viwili. Na pia tutaweka unga wa corn flour ama unga wa mahindi vijiko viwili. Utavijaza mpaka juu vijiko vyako viwili, then utaweka katika ule mchanganyiko wetu wa siagi, samli pamoja na sukari. Baada ya kuweka vitu hivyo, tutaweka hiliki pamoja na mdalasini. Mimi na ngatai zangu siweki arki ya aina yoyote ile. Naweka hiliki tu pamoja na mdalasini. Na hiliki pamoja na mdalasini utaweka robo kijiko cha chai, teaspoon. Utaweka robo robo. Kama weye haujawahi kupika na ngatai ukaweka hiliki wala mdalasini, jaribu. Lazima utakuja kunipa feedback nzuri. Yani vinakuwa vinanukia sana, vinaleta testi sana. Na pia tutaweka pinch of salt, chumvi kidogo tu, kama tulivyozoea chakula cha sukari kuweka chumvi kidogo na cha chumvi kuweka sukari kidogo, ili kuweza kubalance testi. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako ili uhakikishe kuwa vitu vyote vimechanganyika vizuri, kama hivyo ambavyo nafanya mimi. Utachanganya tu kwa mwiko kwanza, ili usipige kwa mashine moja kwa moja, huenda ule unga ukaruka pembeni pembeni ukachafua jiko lako. Kwa hiyo kwanza changanya kwa mwiko tu, then utapiga kwa mashine kama hivyo ninavyofanya mimi, ili kila kitu kiweze kuchanganyika vizuri. Arki, I mean zile flavor nilizotia hiliki pamoja na mdalasini. Baada ya hapo tutaweka unga. Unga nimetumia gram 300, lakini weye huenda ukatumia zaidi ama ukatumia kidogo, kwa sababu weye na mie tumetumia siagi tofauti ama samli tofauti. Kuna baadhi ya samli zitakuwa ni ngumu na kuna baadhi ya siagi zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwa kukisia tuweka unga gram 400, usiweke 300 kama mimi, kwa sababu sijui utatumia siagi wala samli ya aina gani. Utaweka unga kidogo kidogo ili donge lako lisije likawa gumu. Hakikisha donge lako linakuwa size tu, halinati wala lisiwe gumu sana. Ukilifanya gumu sana, nangatai zako zitakucheza ama zitakupa ugumu wakati wa kufanya kile kiduara. Kitapasuka pasuka kile kiduara. Kwa hiyo weka unga kidogo kidogo ili donge lako lisiwe gumu wala lisiwe laini sana. Na nilisahau kuweka baking powder, ina nilivyokumbuka niliweka hapo, nilikumbuka nikaweka baking powder robo kijiko cha chai tu. Jitahidi baking powder yako usiweke nyingi, kwa sababu ukiweka nyingi nangatai zako zitapasuka zaidi. Baadhi ya watu hawaeki baking powder, lakini ni vizuri kuweka, kwa sababu vinapata kupanuka na pia vinapata kufanya zile alama za kupasuka pasuka
visipasuke sana, lakini vikipasuka vile kidogo kidogo vinazidi kupendeza na ngatai zako. Na utafanya kiduara chako kama hivi ambavyo hapa naonyesha kwenye video. Kiduara chako usikifanye juu kikawa na kishore, utakididimiza, utakipress kwa chini kama hivyo ili kiwe bapa, na jitahidi ufanye same size pamoja na same shape. Inategemea kama unataka vikubwa sana basi utafanya vikubwa. Kama unataka vidogo vidogo basi utafanya vidogo vidogo. Viduara vyako utavifanya vidogo vidogo. Lakini mimi nilifanya tu vya size kama hivyo ambavyo munaona katika video. Kinachofuata baada ya kumaliza kufanya viduara vyako, jitahidi vwe same size and same shape kama nilivyosema, kama hivyo ambavyo mnaona mimi nilijitahidi vote vwe vimefanana ukubwa pamoja na upana. Kinachofuata ni kuweka rangi. Nimetumia rangi nyekundu, lakini unaweza kutumia rangi ya pinki. Mimi nimetumia kidole tu kuweka rangi yangu, kidole hicho cha mwisho kidogo utaweka juu tu rangi kidogo. Jitahidi weke rangi kidogo, keka nyingi itateremka. Baadhi mimi niliweka nyingi kiasi kwamba ukenda ukichoma kwenye oven hiyo rangi inateremka, inaharibu muonekano wa nangatai zako. Utachoma kwenye oven kwa dakika 30 mpaka 35. It depends na ukali wa oven lako, lakini havichukui muda mrefu kwenye kuiva. Ukiona tu ukikinua kinainuka chini hakiganti, basi jua kuwa hapo kileja chako kimeiva ama nangatai zako zimeiva. Kama nilivyosema, mimi nilitumia dakika 30 tu kuchoma, na hapo kama mnavyoviona vimeiva, vimepasuka pasuka kidogo kama ambavyo nilivyosema, usiweke baking powder nyingi. Na ilikuwa hapo naonesha jinsi gani ukiweka rangi nyingi inateremka. Ilikuwa ndo naonesha pale, na hapo nakiinua hakijaganda chini, inamaanisha kuwa kileja changu kimeiva vizuri kabisa, ama nangata yangu imeiva vizuri kama mnavyoona hapo. Nakipasua ili muone kang, kilikuwa very crunchy. Natumai utajaribu hii recipe, na ukihitaji kuweka oda napatikana Kisauni Zanzibar, na hizo hapo ndo namba zangu za simu zinazoonekana katika video. Ukitaka kuziona vizuri mwanzo wa video pale zinaonekana vizuri namba zangu. Hiyo hapo katika kopo ni kwa ajili ya ndani, na hivyo hapo kwenye kibakuli ilikuwa ni kwa ajili ya mteja. Kwa na wewe ukihitaji uweka oda kwangu Fatis Cooking, na ukitaka kupika basi fata recipe hii kama nilivyoonesha. Asante sana kwa kuangalia. Thanks for watching. Shukran. Bye.